bibi yangu. Akinimwagia chai kwa mbereka. Tukazikia huko nje pa. Kamo. Wacha. Zima nini? Wame tungwa kumeka pare. Na kidogo tukwa tunacheza na ndao tao. Nikasikia pa. Bao ya kwanza ikaingia. Ukupeleka mpira katikati. Na kidogo ukasikia tena pa. Kumbe ni mbao ya tatu. Dog no. Umeanza kupiga kelele, umeanza kusherehekea. Kasikia tena pa. Hiyo ilikuwa mbao ya saba. Na hivyo ndio tulishinda kombe.